kwenda Kahuhu mpaka ipiko Zambezi, ukwenye masikweli. Na tumeweka pesa kilomita 600 kupia hapa Kiambu County. Nego kana tigo. Nego. Tukasema wakati tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Kiambu. 2013 watu walikuwa na stima hapa Kiambu walikuwa 150,000. Leo baada ya miaka 8 tumeunganisha stima watu 420,000. My friends, watu wa Kiambu, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. That program will go on. Tunaelewana? Tunaelewana? Hapa hapa Kiambu tulisema wakati tunashughulikia elimu ya watoto wetu wa Kenya, elimu ya vijana na watoto wa Kiambu lazima tushughulikie. Ndio sababu tumejenga technical training colleges 7 mpya hapa Kiambu County. Tulikuwa na technical training college 3, tumejenga 7, imebaki 2. Tunaelewana? Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana hapa Kiambu wanapata nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Tuko pamoja? Watu wangesha tunaelewana? Tuehamwe? Tuehamwe? Tunaelewana? Mimi nawaambia hivi, si munajua awamu ya serikali yetu inaisha mwezi wa 8? Munajua hivyo? Mko na hiyo habari? Mumejipanga ama nyinyi ni wakupangwa? Ati? Ati munasema aje? Ati munasema hamupangwingwi? Watu wangesha hawapangwingwi? Ati munasema aje? Ati munasema aje? Atingesha munasemaje? Ala, mimi nasikia kuna watu kule Nairobi ati wanataka kutupanga, ati kwa mahoteli na kwa maofisi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili na mawe. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, ati alafu wamemwambia bwana kitendawili ati alete handout kidogo wapatie hao vijana handout. Mimi nauliza nyinyi vijana wa Ngesha na vijana wa Limuru na Kiambu, vijana hao wa Kenya ni wakupangwa na handout? Hawa ni wakupangwa na handout? Tunamwambia mzee wa kitendawili na mawe, please, tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wakupangwa na mambo ya handout. Vijana wa Kenya wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi. Nego, mimi nasimama hapa niwaambie watu wa Ngesha, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, sawa, priority yetu number one, kazi yetu namba moja, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla ya mtu ya kitendawili kutuletea kizirani na fujo, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Let me repeat, wacha nirudie, nasema hivi, sawa sawa, nyinyi watu wa tarumbeta ngojeni. Mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Aza wewe hii tarumbeta, kwani tunaenda mbinguni leo wewe? Wacha na tarumbeta kwanza. Tunaelewana watu wa hapa Ngesha? Nego,
Nasema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. Jambo la pili, tuna hata kama biashara ya kwamba tunaweza kukusaidia ili kazi yako ndogo kesho hiyo biashara kubwa. Ewana, na ndio tosha kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu ili kila mtu aweze kulisha familia yake. Na jambo la nne, vile tulikubaliana na nyinyi ndani ya Big Four, mwaka huu kabla ya Disemba, kabla ya Disemba ya mwaka gani, mwaka huu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF, everybody, kwa sababu ni ahadi yetu. Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni iko dawa ingine sini kulipa. That is a commitment we made and we must keep our promise. Tunaelewana? Ndio mimi nimeuliza nyinyi watu wa hapa Ngesha. Jameni, mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Sawa sawa. Sasa mimi niko na maswali kidogo kwenu. Nataka tukubaliane. Sumu najua mimi nashindana na bwana Kitendawili. Sumu najua hivyo. Si Kitendawili alikuwa prime minister. Si mimi ni deputy president. Si kila mtu amepata nafasi ya kufanya kazi. Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano na mimi na Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ya urembo ama ni ya kazi? Ni ya kazi. Mimi nauliza nyinyi, wacha tuache ile ya Kenya ni mingi. Wacha tuongee hapa ya Kiambu. Mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta hapa Kiambu, tumejenga 600 kilometers ya barabara mpya ikiwemo hii ya Ngesha yenye mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima kutoka watu 150,000 mpaka 420,000. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training college mpya 7 hapa Kiambu na 170 Kenya mzima. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi watu wa Ngesha. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili yule alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kiambu iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amepanga hapa? Kuna barabara yote amepanga ikajengwa? Kuna stima mulisikia alijiunganisha mahali fulani? Kwa sababu nyinyi ndio wakupatiana hii kazi, mutapatia mtu mwenye ako na track record, kazi yake inaonekana, ama mutapatia mtu ya porojo ya Kitendawili, Tibim na Ria, mutapatia nani hiyo kazi? Mutapatia nani hiyo kazi? Munasema mutapatia Kitendawili ama hasla? Kazi ni ya Kitendawili ama hasla? Kazi ni ya nani? Kazi ni ya nani? Kazi ni ya nani? Ebu ni hasla. Aya, aya. Niko na swali ingine moja. Mimi niko na swali ingine moja. Watu wangesha, wacha mimi niwaulize. Sawa sawa. Sisi tumeunganisha Kenya 2013. Tukaondoa ukabila, tukaondoa chuki, tukaondoa migawanyiko, tukaunda serikali 2013. Si tuliunda serikali 2017. Si tumejenga reli? Si mabarabara tumejenga hata hii yenu? Si stima tumeunganisha? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ngesha, ati kuna watu wanatuambia ati sisi watu hawa wote milioni 8 ati tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati tumekosa mtu ya kutuongoza.
sisi watu wote milioni nane, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Surely mimi nauliza nyinyi, ati mnakubali ati tuletee mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Hata kama tumeishiwa na mtu kung'oa reli ndio ataongoza sisi, mtu ya kujiapisha ndio ataongoza sisi, mtu ya ataongoza sisi, mtu huyo ya kitendawili ndio ataongoza sisi? Bana, hiyo ni madharau makubwa sana, hiyo ni matusi. Ama ni aje aza, hata kama tumekosa mpango na tumekosa mtu ya kutuongoza sisi, tutafute mama mboga wa hapa ngesha aongoze sisi? Ama ni aje? Watu waache mchezo bwana. Tumekubaliana watu wangesha? Tumekubaliana. Nikisema arambe tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Nikisema wera ni wera tunasema pesa mfukoni. Wera ni wera! Wera ni wera! Mbona mnasema hiyo sana wewe? Aya, wacha niite mungwana wa hapa, anaitwa Mheshimiwa Kirago. Asante sana kwa kuja hapa Gesha. Watu wa Gesha wamefurahi sana kwa kukuona. Tafadhali. Sisi watu wa Limuru na sana watu wa Gesha, jumbe ambaye alikuwa hapa 2013-2017, hii area ilikuwa na giza, haikuwa na barabara, haikuwa na stima. Lakini nilipokuwa nakuja kwa maofisi yenu mkiwa na rais, tukaweza kujengea hawa barabara. Hiyo unaona imekuja mpaka hapa, ingine mpaka Rironi Wangige. Lakini lakini machache, wacheni tafadhali. Naibu, wakati serikali kuja ikapata mgeni kutoka nje, hata mjumbe ambaye yuko hapa kilomita moja hajaongeza. Kutengeneza ya Mahinga mpaka site haijamalizika. Ile ya barabara tuliwacha 2017. Yangu ni kuomba wakati wewe umetia kama rais, kwa fadhali uje na sisi sasa. Nikisema arambe mnasema UDA. Arambe! Mheshimiwa Deputy President, karibu tena. Hapa kuna wamama wa soko walikuwa wamenituma kwako, wamama wa soko na watu wa bodaboda wakaniambia, vijana, nimesikia vile mnasema. Silence. Silence. Kuna wamama wanataka kutusikiza huko nyuma na vijana. Mheshimiwa Deputy President, kuna wamama wa soko hapa na vijana wa bodaboda wamenituma kwako, wakaniambia kazi zao zilienda chini kwa sababu ya COVID. Wakaniambia tukipata nafasi watafutia kitu kidogo biashara zao zinuke.
Kwa hivyo tunasema chama ni UDA na mpango ni bottom up. Mtashikilia huyu mzee? Mtashikilia huyu mzee? Chama ni gani? Ni chama alame unasema UDA. Alame! Alame! UDA! Kazi ni kazi. Asanteni sana. Wanaitwa kesha hee. Kwa majina ni Jenga Mrogami, former MCA pale Limuru. Nilisimama na watu wa biashara, finance bill tulikanyanga. Sasa na naomba kiti ya MP, tusaidiane na uhasra. Simtampatia kiongozi chipukizi, ndio ile kitu na waahidi iweze kuwafikia. Hapa mbeleni bwana hasra, wananchi wa Limuru wamekuwa wakichagua kiongozi anapeleka kiti Nairobi. Sasa wameamua, watachagua mtu ambaye atakaa hapa Limuru na tutafanya kazi pamoja. Asanteni sana na ninawaomba wakati wa mchujo mujitokeze tufanye hiyo kazi pamoja. Asante sana. Bwana asifiwe. Niaje tago wage vile mundu ria mugwatageria vitima cia hora tionge ni ucio. Naibu wa rais, na kuomba tu kitu kimoja. Sisi ndio tuna watoto wa mama mboga na watu wa boda boda. Naibu wa rais, sisi hatuna godfather, na wewe unatuambiaga huna godfather. Hata sisi tuite Karen, tunataka kuvalishwa kofia ama utuvalishe saa hii, ndio mambo ya kuringiwa tuache. Hapa ni ngesha na